ukiota simu yako imeibiwa, ama wote mtu amekupokonya simu, ama wote mnagombana na mtu, mkinyaganyana simu. Simu katika ulimwengu wa roho ni kipawa. So ukiona ukinyaganywa, ukiona ikienda, hiyo ni ndoto mbaya. Omba ukatane na hiyo ndoto kwa jina la Yesu. Maana usipoomba kipawa yako itaenda. Na wengi wale ambao wameota hiyo ndoto, kuomba ni shida. Kusoma Biblia na kuelewa ni shida. Utakuta kwamba huyu mtu anangangana na huyu mtu ana struggle na mambo ya kiungu. So ni uombe ukataane nayo kwa jina la Yesu. Wale ambao hawanijui, naitwa Pastor Kibali. Facebook naitwa Kibali Media. TikTok naitwa Kibali Media. YouTube naitwa Kibali Media. IG naitwa Kibali Media. Make sure umenifuata kwa jina la Yesu Kristo. God bless you.